Atapita sasa hivi, kwa hivyo tunazuia watu mpaka yeye apite. Yule mzee akawaambia, "At-tariqu yasa'uni wa yasa'u." Je, inanitosha mimi na yeye? Tunaweza kuenea sote. Yeye akapita upande wake na mimi nikapita upande wangu. At-tariqu yasa'uni wa yasa'u. Maskari wakamwonea huruma, akamwambia, "Haya pita." Akapita tena. Akifika katikati ya njia anapambana na msafara wa mfalme. Mfalme anamwambia mzee, mbona hujasimama kama wenzako? Ukasubiri mfalme ama msafara upite. Mzee akamwambia tena maneno yale yale, "At-tariqu yasa'uni wa yasa'u." Njia inanitosha mimi na kutosha na wewe, tunaweza sote wawili tukapita. Njia ni kubwa. Kwa nini unizuie? Wewe pita huko na mimi nitapita huko. Njia inatutosha sote wawili. Mfalme anamwambia, "Atadri man ana?" Tumakini ya, atadri man ana, unajua mimi nani? Ile lugha tunaipenda, mimi, unanijua, mimi nani? Atadri man ana? Mzee akamwambia, na kujua vizuri sana. Mimi nani? Amwambia, awaluka nutfatun madhira. Wacha nikutambulishe kama hujijui. Wewe mwanzo wako ulikuwa ni tone la manii, chafu. Ndio mwanzo wako. Wa akhiruka, na mwisho wako, jifatun kadhira, ni mzoga wenye kutoa harufu mbovu. Ukifa kesho kutwa watu wakichelewa kupumzika, unatoa harufu mbaya kama nini? Hakuna anayesubutu kukaribia. Wa akhiruka jifatun kadhira. Amwambia, wa anta baina dhalika tahmilul adhar. Na wewe kati ya hilo la mwanzo na la mwisho, kati ya kuwa ni tone la manii mpaka kuwa ni mzoga, wa anta baina dhalika, ukiwa ni hai hapa ulimwenguni, tahmilul adhara, unabeba uchafu katika tumbo lako, unatembea na choo ndani ya tumbo, kisha unasema mimi. Kama ndo unajiona ni wewe, ungeliacha tumbo nyumbani kwanza, ukaja bila utumbo. Unatembea na uchafu, miskini mno ada. Ile mmoja katika wema waliotangulia asema, vipi mwanadamu atatakabar na amepita njia mkojo mara mbili? Amepita njia mkojo mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza kutoka kwa babake kuingia kwa mamake, mara ya pili kutoka kuzaliwa. Mara mbili unapita njia mkojo, kisha unakona kibri. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu alikuwa akisema, maskini sana huyu mwanadamu, miskini ibn Adam. Sema, taktuluhu sharqa watuntinuhu al-arqa watulimuhu al-baqa. Asema, maskini huyu mwanadamu, taktuluhu sharqa. Sharqa ni kupaliwa, na pale unapokula kama ni kiazi ama chochote kikakusakama hapa kwenye koo, kama hukupata maji karibu unaweza kufa. Taktuluhu sharqa. Asema, watuntinuhu al-arqa, jasho linamfanya anuke kama hajaoga siku mbili tatu. Unaweza usikae karibu na yeye. Anajistiri-stiri tuko kujipaka-paka mabody spray, siji deodorant. Lakini kama hajatumia-tumia hivyo vitu, kama hajaoga siku mbili tatu, unaweza kushika pua ukikaa karibu na yeye, namna anavonuka kutokana na jasho. Mwanadamu. Asema, watulimu hulbaka, na kunguni hampi usingizi kwenye kitanda. Usiku mzima anajikuna. Kijinudu kidogo. Mdudu mdogo tu. Lakini hamwaji kulala. Kisha unajisahau mwanadamu. Unakuja kusema mimi.
Hiyo ni siasa ya ibilisi ya. Ana khairu min mimi, bora kushinda yeye. Kwa hivyo maulama wametuambia maneno matatu yanamwangamiza mwanadamu. Tumesema neno la kwanza ni ana, mimi. Ana ilimwangamiza ibilisi. Al-Imam Zakaria Al-Ansari, mwanafunzi wa Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, aliyesherehesha sahihi ya Imam Al-Bukhari katika maulama wakubwa wa umma, anaeleza katika vitabu vyake, asema nilimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Tumekaa sehemu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anapita anagawa vitu, anampa mmoja baada ya mwingine. Alipofika kwangu hakunipa, akaniruka. Amempa alokuwa kabla yangu, mimi hakunipa, akaendelea kumpa alokuwa baada yangu. Asema hili likanishughulisha akili. Rasulullah anagawa, alafu mimi ni nyimwe nisipate. Asema nikaenda kumuuliza, ya Rasulullah, mbona mimi sikupata? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa sababu wewe unapenda sana katika vitabu vyako kusema mimi. Angalia, ananyimwa na Mtume kwa sababu ya kutumia neno mimi. Asema kuanzia siku hiyo sikutaja tena neno mimi. Na sio kuwa analitumia vibaya. Anapoeleza masala, fulani amesema hivi na fulani amesema vile, na mimi naona usawa ni hivi. Lakini anakatazwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sema man ra'ani fil manami fatadra'ani hatta, anayeniona katika usingizi ameniona haki. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytani hawezi kujifananisha na mimi. Kwa hivyo tumesema neno la kwanza ni ana, mimi. Neno la pili li, yangu ama namiliki. Ibilisi ama Firauni laanatullahi alayhi alisema kama alivyonukuliwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, li mulku Misra, mimi ndio ufalme wa Misri. Mtu anakuambia mimi ndio ufalme wa hiki kijiji, mimi ndio naendesha huu mtaa, kwenye huu mji uniambie lolote. Ndio lugha tunazozungumza, lugha Firauni hiyo, li mulku Misra. Li Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipende, ana ilimwangamiza ibilisi. Li ilimwangamiza nani? Firauni, akazamishwa katika bahari. Neno la tatu na la mwisho, indi, na miliki, kutoka kwangu. Hii ilimwangamiza Karun laanatullahi alayhi. Karun alikuwa na mali mingi kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, funguo zake za hazina zake zikibebwa na watu, pamoja na mali yote yale alikuwa. Lakini alikuwa na furaha mbaya akiona mali aliyopata kwa ujanja wake. Anakwambia mali haya, innama utituhu ala ilmin indi, haya mali mimi nimeyapata kwa elimu iliyokuwa kwangu. Badili atambue kuwa ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Badili atambue kuwa Mwenyezi Mungu ndo amemkirimu akamruzuku. Badili atambue kuwa almalu malu Allah, mali ni mali ya nani? Si yangu wala yako. Kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia wa atuhu min mali la, wapeni katika mali ya Allah, sio mali yenu, ni mali yako katika mikono yenu, lakini mwenyewe ni nani? Allah. Kama yule mmoja bedui anaulizwa ngamia ni wa nani, anasema ni wa Allah, yuko katika mikono yangu. Ni wa nani? Wa Allah, yupo katika mikono yangu. Karuni hakunitambua hilo, akaona ameyapata kwa ujuaji wake. Na ndo lugha tunayotumia sisi. Mtu anakuambia shege, akili yangu, majuhudi yangu. Mwingine anakuambia jasho langu. Jasho langu? Hivi mali, kipimo cha kupata mali ni jasho? Wale wanaobeba mizigo wanatoa jasho kushinda mimi na wewe? Mbona hawana mali hayo? Kama ingekuwa kutokuwa na jasho lingi ndio kipimo cha kupata mali, wale wanaobeba mizigo kutoka sokoni wanatoa majasho kushinda sote sisi. Lakini mali ni ya nani? Alilisahau hilo, akasema innama utituhu ala ilmin indi. Kwa hivyo haya maneno matatu Muislamu atakikana ajichunge nayo sana. Ana, mimi, li, na miliki, indi, kutoka kwangu. Haya maneno matatu jichunge sana nayo.
ndugu yangu Muislamu. Ibilisi alisema ana khairu minhu, mimi ni bora kushinda huyu Adam. Akatumia neno ana likamwangamiza. Ana khairu minhu. Ni kipimo gani alichokitumia yeye? Anawaambia khalaqtani min nar, mimi umeniumba kutokamana na nini? Na moto. Wa khalaqtahu min tin, na yeye umemuumba kutokamana na udongo. Mashetani wameumbwa kutokamana na nini? Kutokamana na moto. Na wanadamu wameumbwa kutokamana na tin, kutokamana na udongo. Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, siwezi mimi kumsujudia huyu, mimi ni bora kushinda yeye. Mimi umeniumba kutokamana na moto, yeye umeniumba kutokamana na udongo. Angalia kipimo chake, kuwa moto ni bora kuliko udongo. Na hii ndio tabia ya moto. Unaona moto ukiwasha unaenda wapi? Moto ukiwasha unapanda juu, sio? Ndio tabia yake. Hata ukisema utaugeuza mshumaa, ukiwasha alafu ugeuze hivi chini, ule moto utaelekea chini ama utajigeuza urudi juu? Narudi juu, ha? Ndio tabia ya moto, kuwa juu. Na ndivyo alivyokuwa Ibilisi, anaona mimi ni mnaomba kutokamana na moto, kwa hivyo mimi ni wa juu, ambapo ni kiasi ya makosa, kipimo cha makosa kabisa, kwa sababu mchanga unazima moto, lakini moto hauwashi mchanga. Kawaida ukiwa sehemu kuna waka moto, unachukuliwa mchanga unamiminiwa ule moto ili uzime. Lakini je, unaweza kuchukua moto ukaweka katika mchanga au udongo uwashe? Moto unaweza kuwasha mchanga? Hauwezi, sio? Kwa hivyo nani bora? Mchanga au udongo ambao kwamba umeweza kuzima moto? Hii ndio kiasi. Huu ndio hichi ndio kipimo, lakini hakuona hivyo Ibilisi. Kwa kuwa ameumbwa kutokamana na moto, akajiona yeye ni bora zaidi, eh? Ana khairun. Kwa hivyo tutatakana tuwe makini hapa, eh? Na tupate masomo kwa undani kwa hii tabia ya ujibi, kujiona imetoka kwa nani? Kwa Ibilisi, eh? Usijiige ndugu yangu. Ndugu yangu Muislamu, usijiige na Ibilisi. Kiigizo chetu mimi na wewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Sisi tumwige Mtume, tusimwige Ibilisi. Kwa hivyo pale utakapokuwa kuona kuwa mimi na swali, mimi nasoma Qur'ani, ukaona hicho ndio kipimo cha kuwa wewe ndio bora kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umekosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia Khawarij. Khawarij ni moja katika vipote vibaya ambapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amevizungumzia na akatahadharisha umma kutokamana na wao. Lakini alipowazungumzia na akataja sifa zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia takrahuna salatakum ma'a salatihim, mutazichukia nyinyi swala zenu mkiona zao. Yaani mtu anaweza kuswali swala moja nusu saa, ukiangalia yako ya dakika tano unajiuliza, ile yangu kweli ni swala? Swala ni hizi zenye kushui, swala ndefu. Sasa ile ambayo kwamba wewe unaiona ndio bora ndefu zaidi, Mtume swalla sallam asema ndio alama ya tawari, takrahuna salatakum ma'a salati, atumaanishi ukiswali ufanye haraka, eh? Swala inataka khudu, swala inataka khushu. Innama salatu tamaskunun wa tawadhu, Mtume atuambia swala ni utulivu, swala ni khushui, unyenyekevu, upole. Lakini sio kipimo kwa swala ndefu sana ndio mtu bora kwa Mungu. Anaweza kuwa mwenye swala ndefu akawa Khawarij. Ione ibada yako ukaona wewe ni bora, na ukatazama viumbe vingine vya Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau. Hatusemi wanadamu, bali hata mnyama. Mnyama pia hutakikani mtazame kwa jicho hilo. Sayyiduna Isa alayhi salam, safari moja akipita njiani pamoja na wanafunzi wake, hawarijina wake, walipambana na mzoga wa mbwa. Kuna mbwa amefariki, amekufa. Mbwa kama yule amejaa wadudu, mbwa kama yule
sura yake imeharibika, ni muda kutoka afariki. Mbwa kama yule anatoa harufu mbaya, yani kila sifa mbaya inayopatikana katika mzoga, katika maiti, ilikuwepo kwa yule mbwa. Wanapita Sayyiduna Isa na wanafunzi wake, mmoja katika wanafunzi akasema harufu yake ni mbaya, ananuka. Aibu ya kwanza. Mwingine akasema sura yake imeharibika. Mwingine akasema amejaa wadudu. Kwa hivyo kila mmoja akawa anaangalia kitu kibaya ambacho kwamba kipo kwa yule mnyama. Anaangalia kitu kibaya ambacho kwamba kipo kwa yule mnyama. Sayyiduna Isa kama mtume, kama mwalimu, akataka kuwapa funzo. Akamtazama yule mbwa, kisha akawaambia, ma ashadda bayadha asnani, angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe pepepe. Angalieni namna gani meno yake yalivyokuwa meupe. Hivi ni somo gani Sayyiduna Isa anawafikishia? Ni kuwa unapokiangalia kiumbe cha Mwenyezi Mungu, angalia mazuri, usiangalie mabaya. Usiwe kama nzi. Tabia ya nzi, al-dhubabia maulama wanaita. Tabia ya nzi, nzi utampata katika jaa la taka, utampata katika kidonda, utampata katika kinyesi, katika sehemu chafu chafu ndo utampata nzi. Uwezi kumpata katika maua, mawaridi. Kwa hivyo, hatakikani mtu kwa hivyo. Shaykh anasema sharrul wara li uyubin nasi mushtaghilun mithla dhubabi yar'a mawdi'a al-ilali. Mtu mwovu ni yule ambaye kwamba amekaa kama nzi, anatafuta sehemu za ila, anatafuta sehemu za kasoro. Mtu anaweza kuwa na mazuri 99 yasiyoonekana, lakini akawa na upungufu mmoja tu, likaonekana hilo moja, 99 yote akatupwa kando. Ndio tabia zetu wanadamu. Mtu anaweza kuwa na mambo mazuri mengi, lakini hakuna hata moja litaonekana. Na kwa kuwa ni mwanadamu, sio mkamilifu, ana mapungufu, lile moja la mapungufu ndio likaonekana na likashikwa. Kwa hivyo Sayyiduna Isa alayhi salam anawaambia, ma ashadda bayadha asnanihi, niko unapokitazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tazama mazuri, sitazame mabaya kwake. Ukitazama mazuri utapatikana munafasa, wa fidhalika faliyatanafasi mutanafisu, utaanza kushindana. Huyu bwana ana swali rakaa mbili baada ya isha za sunna, mimi sikubali kushindwa, na mimi nitaziswali, na sito swali hizo peke yake, nitaongeza na witri kwa juu, shona kwa kuangalia mazuri. Lakini ukiangalia mabaya utapata kumtazama kwa jicho la dharau, itatia chuki katika moyo wako na inatia uchafu katika moyo. Kwa hivyo Ibilisi kajiona yeye ni bora zaidi, akafanya ujbi, akafanya na kibri. Kilichofuatia akatangaza vita na Sayyiduna Adam na watoto wake, la ahdalikanna dhurriyatahu illa qalila, mimi hawa nitawapoteza, hawa nitawapeleka njia ya makosa isipokuwa wachache. Kwa hivyo hivi ni vita vya zamani amevitangaza Ibilisi, vya kutupoteza mimi na wewe, na ana njia nyingi na hatua nyingi anazozitumia, na tumesema hatua zake ni zaidi ya 200 kama walivyotaja maulama. Lakini hatua ambayo kwamba ndio kubwa zaidi, njia ambayo kwamba ndio kubwa zaidi anayotumia Ibilisi ni njia ya nini? Walakin fi tahrishi baina, njia ya tahrishi, njia ya kuchochea. Inna shaitana yanzahu baina, anakuja kwa ndugu wawili, anatia maneno kwa ndugu wa kwanza. Yule ndugu yako anasema hivi kuhusu wewe, hakupendi, anakuchukia, anakuhusudu. Alafu anakwenda kwa wapili, anatia maneno kuhusu ndugu yake wa kwanza, yule ndugu yako ni hivi na vile. Hasira zinapanda, damu inachemka, wanakosana, wanakata kizazi, wanapigana vita. Si kwa sababu yao, ni kwa sababu ya mkono wa tatu wa Ibilisi ulioingia katikati ukawakosanisha. Kwa hivyo hivi tutatakikana tuwe makini nalo, shetani asitie taharishi akatugombanisha kati ya mtu na nduguye, kati ya mtoto na mzazi, kati ya
mama na binti yake, kati ya baba na kijana wake, kati ya mwalimu na mwanafunzi wake, kati yako na ndugu yako Muislamu yoyote. Kuwa makini katika hili. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mambo adhimu aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina, aliunganisha kati ya Aus na Khazraj akawafanya ni ndugu. Wakashikana, wakapendana baada ya kuwa wanapigana miaka 120. Vita vimedumu miaka 120, watu wanapigana, lakini akawa ni sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuweka pamoja na kawa ni wenye kupendana. Baada Mtume kufanya undugu kati yao, shetani kama kawaida yake hafurahii watu kuwa pamoja na kushikana. Alichokifanya, alitia fitna kwa Ausi, akatia fitna na kwa Khazraji, akawa anawagombanisha na kuwagonganisha, wanapigana. Kila mmoja akatoa panga. Ausi wanasema ya la Ausi, na Khazraji wanasema ya la Khazraji, tutapambana. Vita vyetu ni vya siku nyingi, miaka 120. Tutaendelea kupambana, msituchezee. Kumbe ni mkono wa shetani anawagombanisha katika vita vikali vilivyopatikana kati ya Ausi na Khazraj. Ni vita vinavyojulikana Yaumu Bu'ath. Yaumu Bu'ath ilikuwa ni siku nzito, kumekufa watu wengi sana katika vita hivi. Kwa hivyo ile shetani alikuwa akitaka kuchochea, akitaka kuwapandisha hasira, wakumbusha Yaumu Bu'ath. Kwa sababu mtu akikumbusha Yaumu Bu'ath, anakumbuka ndugu yake aliyeuliwa, anakumbuka ami yake aliyeuliwa, mjomba yake aliyeuliwa. Kwa hivyo hasira inapanda, watu wakaanza kuzozana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ajahiliyatun wa ana baina dhahrani. Mwataka kurudi katika ujahilia, katika kuteta, katika kupigana vita. Wa ana baina dhahrani, na mimi niko kati yenu, niko hai, sijafariki. Mnataka kurudi katika ujahilia? Da'uha fa innaha muntina, iwacheni hiyo fitna yenye kutoa harufu mbovu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha, iwacheni hiyo ni fitna yenye kutoa harufu mbovu kutoka kwa nani? Kutoka kwa sheitani. Fitahrishi baina, tuwe makini, tufungue macho na tujue kuwa sheitani yeye linalofurahisha ni kuona watu wanagombana, ni kuona watu wanateta, ni kuona watu wanapigana vita, hataki kuona watu wameshikana. Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Fa aslihu baina akhawaykum, fanyeni uzuri, tengezeni kati ya ndugu wenu, ya ndugu wenu uwe ni mzuri. Innamal mu'minuna ikhwa, sote tuko chini ya kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hii maulama wanakiita kalimatu tauhid, kilima cha tauhid. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah kinaitwa kalimatu at-tauhid. Na maana ya kalimatu tauhid, kama wanavyotuambia maulama, ni kinyume chake, ni tauhidul kalima. Maana ya kalimatu tauhid ni tauhidul kalima, kuwa na kilima kimoja, kushikana, kuwa na kilima kimoja na nini, na kushikana na kupendana. Mwenyezi Mungu aturuzuku upendo kati yetu, atujalie ni umma moja wenye kushikana, wenye kusaidiana, atakao kuwa mbali na fitna za shetani. Inna waliyu dhalika wal qadiru alayhi, sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashukuru nyote kwa kuwa pamoja nasi katika muhadhara kama huu, na vile vile tunashukuru idara ya msikiti kwa kutoa nafasi kama hii. Mwenyezi Mungu awajazie kheri, ajalie kukaa kwenu kipindi chote hicho mpaka sasa iwe ni i'tikaf. I'tikaf Mwenyezi Mungu aiandike katika mizani ya hasanati zetu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.